wa taasisi za fedha mliopo, wataalamu kutoka sekta ya afya na sekta ya elimu mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Nami niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya ambao vimetuwezesha kukutana asubuhi hii kwa ajili ya kikao muhimu na chenye tija kwa maendeleo ya mkoa wetu. Lakini la pili, ni wapongeze waandaaji wa kikao hiki pamoja na wadau wote mlioitikia wito, kwani mjadala wa leo unagusa moja kwa moja masuala ya lishe, masuala ya elimu, kilimo na uchumi wa wananchi wetu. Wadau, kwa mujibu wa tathmini za lishe, udumavu bado ni changamoto kubwa, ambapo kitaifa mtoto takriban mmoja kati ya watatu anakabiliwa na udumavu. Hali hii inaakisiwa pia katika mkoa wa Ruvuma, ambapo bado tunashuhudia idadi ya watoto wenye uzito na kimo kisicholingana na umri wao, hali inayochangiwa na lishe duni, hususan upungufu wa protini na virutubisho muhimu. Lakini kwenye takwimu za kisekta zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya watoto wa umri wa shule hutumia mlo wenye wanga mwingi lakini protini kidogo. Aidha, kaya nyingi za wakulima huzalisha mazao lakini hazitumii ipasavyo mazao yenye virutubisho ikiwepo soya. Lakini udumavu huathiri uwezo wa kujifunza, ufaulu shuleni na tija ya baadaye na nguvu kazi ya mkoa. Zangu ni kutokana na hali hiyo, serikali ya mkoa wa Ruvuma imeamua kuchukua mkakati mahususi na wa vitendo wa kupambana na udumavu kwa kuunganisha sekta ya kilimo, lishe na elimu, na mkakati huu unalenga kuhamasisha matumizi ya maziwa ya soya kwa wanafunzi hususan wa shule za awali na msingi kama sehemu ya mpango wa lishe shuleni. Mpango huu haufuti tafiti zinazoendelea ili kujua kwa usahihi kiwango cha udumavu. Naomba nirudie hapa. Mpango huu haufuti tafiti zinazoendelea ili kujua kwa usahihi kiwango cha udumavu. Mheshimiwa wadau mlioshiriki, zao la soya ni zao la kimkakati kwa mkoa wetu, zao lenye protini nyingi zenye ubora wa hali ya juu, lakini zao lenye madini muhimu kama chuma na calcium pamoja na mafuta yenye afya. Maziwa ya soya ni rahisi kuandaa, yana gharama nafuu na yanaweza kuzalishwa kwa kutumia malighafi inayopatikana ndani ya mkoa wa Ruvuma. Hivyo soya ni suluhisho la lishe pekee, bali pia ni fursa ya kiuchumi kwa wakulima, vikundi vya wanawake na vijana. Ndugu wadau, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwataja wadau wetu muhimu wanaoshirikiana na serikali ya mkoa katika utekelezaji wa mkakati huu. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa ubalozi wa Norway kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo ya lishe, kilimo na ustawi wa jamii. Lakini vile vile tunatambua na kuthamini mchango wa PAS Tanzania katika kuwezesha wakulima na wajasiriamali wao wa zao la soya katika kupata mtaji, ujuzi, masoko na mnyororo mzima wa thamani wa zao hili. Lakini pia tunatambua na kuwashukuru taasisi ya Mkode kwa kuwa kiunganishi muhimu baina ya serikali ya mkoa na taasisi hizo. Ndugu wadau, napenda kutoa maelekezo mahususi yafuatayo. Kwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, muhakikishe mpango wa lishe shuleni unaingiza matumizi ya maziwa ya soya kulingana na mazingira ya kila eneo.
Lakini la pili, maafisa elimu na maafisa afya washirikiane kutoa elimu ya lishe kwa walimu, wazazi na wanafunzi ili waone umuhimu katika kutumia pia soya kama sehemu ya kuongeza lishe. Lakini tatu, maafisa kilimo wahimize uzalishaji wa zao la soya na kuviunganisha vikundi vya wakulima na fursa za masoko na usindikaji. Hapa narudia, maafisa kilimo wahimize uzalishaji wa zao la soya na kuviunganisha vikundi vya wakulima na fursa za masoko na usindikaji. 4, shule zitenge utaratibu endelevu wa maandalizi na matumizi salama ya maziwa ya soya kwa wanafunzi. Washiriki wa kikao hiki tunatarajia kupata maazimio ya pamoja yatakayohakikisha mkakati huu unatekelezwa kwa vitendo na unakuwa endelevu. Kauli mbiu ya mkakati wetu huu ni soya kwa lishe bora, mtoto mwenye afya, mkoa imara na taifa endelevu. Ndugu wadau, natoa wito kwa wadau wote kushiriki kikamilifu kutoa mawazo na vitendo katika kuendelea kushirikiana na serikali ya mkoa katika kupambana na udumavu na kukuza uchumi kupitia zao la soya. Ni imani yangu kuwa mtajadili kwa kina na kutoa mapendekezo yenye tija, na baada ya kuyasema haya, napenda sasa kutamka rasmi kikao hiki cha wadau wa zao la soya kwa mkoa wetu kimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.